Sababu ya chakula? Kwa nini? Chakula? Chakula? Mimi napanda mioko, napanda biasi. Kwa nini? Anawatesa kwa nini? Kwa nini mtoto analia? Unalia kwa nini? Sema. Anakuchapa kwa nini? Anakuchapa jirani mwenyewe hapo. Kwa nyumba. Kwa nini unatesa mtoto? Unataka nini? Kama wewe unataka nje. Unataka nje. Toka nje kama wewe ni mwanamke. Jirani mbaya sana. Jirani mbaya sana mama. Mama ananiambia nimfulie nguo. Nguo zote zenye nimekuwa pia mama anaona nimfulie yake ndani. Mama anakuja kumkumbusha kondesa hapa hivi. Wanasema watoto ndio kusema nini wewe? Haujamaliza? Mama. Hapo zingine ndio hapa ipo.
Fanya haraka. Kwa nini unafanya hivi? Hebu marisha hizo manguo haraka. Ona hiyo nguo nimekupeta mzazi hujaiganika. Fanya haraka. Ya ndani. Ya ndani ndio kusema nini fua. Fua haraka. Yaani wewe bado uko hapo unafanya vitu zenye hata zielekani. Yaani unanifanya nini? Eh? Kwa nini? Hebu osha haraka. Fanya haraka. Harakisha kabisa. Kabisa haraka haraka. Wacha ujinga. Mama mwingine anakuja hapa kunigombeza hapa sijui ninachapa mtoto wenyu na nyinyi mnanisumbua sumbua hapa. Ndivyo mko mnafanyia mameni? Mama nakuja njaa. Nasikia njaa kweli. Maliza hizo nguo. Uniambie mambo ya njaa. Njaa chakula nitatoa wapi? Nitatoa wapi chakula? Fanya haraka. Nimesema fanya haraka. Unakalia tena hii kitu nakaa ifanye nini? Unakalisha hii kitu ya nini? Tutamwambia. Ni nini mbaya hapa? Ha? Wewe umeniletea visirani sana watu wamenikombeza. Majirani wamenikombeza pato tena. Kuna nini mimi simi nitafanyaje kwa hii nyumba? Kana unataka? Ha? Mnanikombeza sana kwa hii nyumba. Mama si sema yako chakula anasikia nje. Sumpeko chakula anasikia. Hata unataka nikuchape? Eh? Hata wewe unataka nikuchape? Eh? Enda huko. Unalia nini wewe? Njaa ndio unalia. Njaa tu. Enda kwa jikoni upike. Tenda. Ndele kwa mama sikupate. Mama kupata na kupiga. Mama msikia hapo wapi? Ha? Nimekwambia usaidie huyu, unamsaidia kwa nini? Ha? Ana umeshinda kufua hizo nguo wewe? Hapana, na mimi. Kwa nini ufue nguo? Namalizia. Hebu wewe enda huko, ndio uchukue simu yangu kacheze nayo. Kwenda kabisa, nikupate hapa tena. Wewe fua hizo nguo haraka haraka umalize. Wacha ujinga. Nini unafanya? Ni unataka kukula. Unakokokokoa nini kama mtu mwenye unakukupa? Mama kifua inaniuma. Ah ah, utamaliza hizo nguo ndio uniambie kifua inakuuma. Maliza haraka. Dakika mbili nikirudi hapa nipate umemaliza. Yaani baba letu mama hapa kwa anatuteza. Kwa nini baba alifukuza mama yetu? Mama yetu angekuwa anatupulia hizi nguo. Angekuwa ashatupatia chakula. Niliamka saa kumi. Nimefua nguo zote mpaka saa hizi. Mama hajanipatia chakula. Nimesikia kipiga ndugu yangu kwa majirani ndio ameenda kumtetea. Surely. Wacha nimalize hizi nguo haraka niona akinipea chakula. Kweli maisha bila mama ni ngumu. Kazi imekuwa ya mikosi. Mara huko, mara mikosi na kusumbua huko. Na hata mikosi alinipatia mshahara wangu wote kweli. Eh, sioni kama alinipatia pesa zangu zote. Ama ameninyipa. Mikosi amenipatia pesa zangu zote. Eh, amenipa 2000. Acha nipatie mshahara wangu yote. Kuna hama tajiri. Tunaona tu sikia mikosi, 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 mikosi. Kweli pesa ni makaratasi. Pesa ni makaratasi kweli. Eh, mzee wako? Yes. Wewe unatoka kazi sasa kabisa. Eh, mambo vipi? Mambo iko poa lakini huku kwako mambo si mazuri. Kwa nini? Bibi yako anatesa watoto wako sana. Pesa gani? Watoto wako nyuma unamwagia. Sasa nyinyi mmeanza kuanza kutina. Si vitina. Kwa sababu mlifanya ya kwanza nikafukuza. Kila mara. Yaani mara ya pili. Aje nikwambie mzee wako. Nimepita hapo nimepata anachapa mic. Haka totoka dogo. Huyu mwanamke anapenda yao. Huyu mwingine kindo ni amemchukua nguo mingi amemweka hapa afue. Mimi nauliza shida ni kutoka asubuhi watoto wako hajakula. Kai. Hawa watoto ni mimi ananifanyaga bila hata nimeng'ara. Bibi anatesa watoto sana. Ah, mbaya sana. Yule mambo yenyu. Yule ukora yenyu. Si mambo yetu. Yule mambo yenyu. Anatesa watoto sana. Watoto gani? Hao watoto wako. Hapana. Kutoka asubuhi hajakula kitu. Hiyo ni ukora yenyu. Nilifukuza wa kwanza, nikafukuza wa pili. Hebu mtaka nifukuze huyu. Sawa utajiona aenda mwenyewe ujue. Hiyo ni shauri yenu. Mambo yenu vitu vya start.
Na huyu mtoto ananiambia nini? Ati Betina. Maana ya majirani. Ah. Maana jirani mbaya sana. Ananiambia nini? Kazi kama ikipa. Yana mnakani. Angalia yule mke wangu amefua manguo. Ng'ombe imeshipa na kunywa maji hapa. Ananiambia Betina. Siwezi kufukuza. Yeye ni kore huyu mtoto. Huyu mtoto ana adabu, ana hii. Ana adabu. Kumengara, kumengara. Baba. Eh. Sawa sawa, mshindaje? Sawa sawa. Odi odi. Eh. Kuna mama hapa kwa hii nyumba kweli. Odi. Karibu karibu. Eh, habari? Habari nzuri sana. Habari masiko. Ah, nzuri. Asante. Haya, karibu. Asante. Umeshindaje leo? Ah, nashukuru lakini kazi imekuwa ya mambo. Kazi imekuwa ya mambo lakini Ai sote tunaomba Mwenyezi Mungu. Hata leo sisi tumeshinda vizuri. Asante. Tuko sawa. Asante. Hata watoto wako wazuri sana. Asante. Watoto wako ni watoto wangu wako wapi? Mike. Mike. Baba, baba umekuja. Habari? Nzuri. Umeshindaje? Mnapika nini? Maragwe. Mnapika maragwe. Umekula nini? Umekula nini asubuhi? Umekula nini? Tumekula tu viboko mama ametuchapa, mama ametupea tu makazi. Ah. Na huyo ndugu yako Kirindo ni yako wapi? Ako hapo. Ako wapi? Kirindo ni yako wapi? Kirindo ni? Kirindo ni? Ah, baba. Shida ni nini? Baba njaa. Njaa nini? Njaa la nyuma. Ah. Baba umekuja. Shida ni nini? Baba, bila umeenda kazi. Hizo nguo zote zinaona ziko kamba. Mama ndo patezo mgoni kaanza kufua. Amukule kwa kitu. Hadi ndo amekuja baba hivi. Mama ndo. Na pesa ambayo kupata nipeleka wapi? Tulimpatia nume chakula. Hebu aje hapo si mama. Mwende uende ukule. Mwende ukule chips na huyo mwende mkule chips. Nasikia. Baba, ulituambia mama yetu atakuja. Mbona umeleta mama na tutesa hapa? Usijali. Hata mkule chips hizo na kuku na huyo brother. Labda mjiwaje mkuu wa watoto wasio sio? Mimi msijali, nina pesa kama karatasi. Pesa kama karatasi, pesa kama karatasi. Mimi ndo kuja. Na uje nani ananiambia aje? Ananiambia kwa barabara. Nimekuja hapa. Wewe unalia. Kwani mimi ndakaa tu hivi bila mwanamke? Ili wewe wa kwanza akaenda, wa pili akaenda. Tena hii. Ai ya ya ya. This is too much. Ya bwana. Atini kusaidia simu. Wewe nao unapenda kunisumbua. Nini mbaya? Muona huyu mpili venye anaubiri. Ah, muone. Unaona venye anafanya? Na wenzako wameenda wapi? Kanda kununua chips. Eish, watu wanaenda kununua chips. Mbona na ujenda na? Ndiyo. Eh. Na kwambia njia ndio kulimaliza. Mama Monica. Habari. Eh, kwenda jasi na wengine wale pale chips ukule. Eh, kwa pale chips na kuku kule. Eh. Na wewe na wame wana umefanya kazi. Ah, umefua nguo hiyo kamba hapa kwa nyingine. Naona hata ng'ombe. Tunasema kufua. Kabisa hata ng'ombe haonyeshi mbavu. Ng'ombe imenona. Ndio natoa maziwa hii. Wow. Wewe. Anafanya kazi mzuri. Unajua? He. Bado kwani niambia nina nini? Lakini naona kweli wewe ni mtu wa piti. Kabisa. Wewe ni mtu wa piti. Kweli? Hata nitakula kitu mzuri. Utakula. Utakula. Unajua huyo boss hakunipatia pesa zangu zote. Lakini mshahara ambaye amenipatia hii pesa. Hii pesa. Sasa mimi nataka tu yote. Eh, hii pesa weka. Ndio mshahara weka. Ndio amenipatia kini, ameniambia singira atanitumia. Hata kutumia? Eh, atanitumia. Ujatoa, ujapeana sote. Sasa unafikiria watoto watakula nini na umeniachia kwa watoto hapa watoto. Sasa usijali. Hizi nikienda atatuma zingine. Enda tuma zingine. Sawa sawa. Mazibu hizi simu zinafanya kazi. Haya. Eh. Sifu unanidanganya. Siwezi. Unajua mambo iko hapa mara 10 iko hapa mingi sana. Najua. Eh. Kama gani? Kwa sababu watoto wanataka kukula, hao watoto wako wanataka kuvaa. Unaona hata hawana nguo.
watanunuliwa. Mm. Usijali, yani narudi kasi zenye mabaki, mimi nitakutumikia. Sawa. Usijali. Haya. Aki, wacha sasa nikuletee chakula nayo chai. Mhm. Haya. Acha chai nje na kunywa. Mm. Wacha tu kwa sababu unajua nimekuwa kwa kari, nasikia tukisongosonga kama kuanguka. Sasa nikikunywa chai hivi, ndio hii mafuta isikue na nuru kwa mimi. Sawa. Sasa tutachinja ile kuku nyingine choko. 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 Ndio nilikuwa nimesiaga kuonga ya mioyo kama tutakula wimbi. Nimechanganya tu na wimbi. Nimeona nisiage miongo peke yake. Okay. Na hapo ndio vizuri kabisa. Sawa. Maisha kisonga. Sawa. Haya, acha ni tayarisha watoto wanisaidia kupika. Sawa sawa. Kuna watoto wazuri hata wananiita tu mami. Asante. Mami. Kwanza hakuna hapo kitu hata wanikoseangi. Asante. Ni watoto wazuri. Kwanza ndio huyo kinyo huyo kinyo ninachua. Sasa amekuwa mtu mzuri. Huyo mtoto lakini akona kiburi kidogo, lakini hiyo kiburi nitakuja kuitoa. Nitaitoa tu pole pole. Mimi si mchapi, nikumbe tu kazi na mwambie nisaidie kufua, kufua vizuri, nisaidie ng'ombe, tunapatiana hizi. Yaani tunasaidiana tu vizuri hapa, tuna shida baba. Asante. Haki. Hiyo ndio nataka. Haya. Ukifanya hivyo, hata mang'ombe ambayo nilikuwa nimepakisha kwenu, itasipeleka sote. Ai. Itasipeleka. Sawa, acha mimi niende, niandae. Sawa sawa. Sapa. Asante. Haina shida. Ya kuambia. Hii ni dunia. Lakini hii dunia imejaa watu, imejaa mambo. Watu wanalia huyu mwanamke. Walilia wa kwanza, wa pili, wa tatu. Alafu nimekuta watoto wanalia. Watoto wanalia. Kilindoni amekuwa mkorogi. Huyu mwingine amekuwa mkorogi. Sasa watoto wote manguo waoki wananuka. Na mimi nakaa hivyo kweli. Ama nifanye mna gani? Kwa sababu hii mambo imenishinda. Ai suru. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi nitafanya mna gani hapa duniani? Nisa fanya mna gani? Mambo imenishinda. Ukienda kasi, mikosi. Ukikuja nyumbani unafikiri unaenda kukuja kupumzika, mikosi. Nipatie mshahara yangu yote. It's lying. Mike. Yes. Hey baba. Eh. Asante ba. Eh. Ndiye chenji yako baba. Ndiye chenji. Baba Sandy. Asante. Mekula. Tena kesho tutanunulia kwa chips. Kesho? Kesho msijali. Kesho ndio wanunulia. Baba kesho unaenda kazi. Kesho utashinda hapa na sisi. Kesho nitaenda kazi lakini sitaenda mapema sana. Hey, baba kesho hii kazi mapema. Tutakana yeye. Sasa mungeenda kusaidia mama hii kazi huko. Mama yetu? Sawa. Kwani kuna niko na shida? Hapana baba. Acha tuende tumsaidie. Nisaidie mama hii kazi. Ndio tuende tumsaidie kuwasha moto. Sasa hapo sijali. Mike. Mike. Baba kijua yenye tunapitia hapo kama yuko hapa. Sijui atafanya nini. Lakini maisha hapa duniani ni maisha makubwa. Ina imechelewa sana. Mama Monica. Mama Monica. Yes. Nete chai, the time is over. Nenda kasi. Ari kishako. Ndio umechelewa. Okay, nimechelewa. Tosha, tosha, tosha. Na watoto wangu. Wewe sikuwa hizo kunywa nao chai. Ah, watoto. Eh. Monica. Uja. Enda lete kono uje kunywa tena baba. Na wale wengine ngoleta. Na wengine wanamalizia kazi nyingine watakunywa tu baadaye usijali. Cheke chai kuni. Eh. Bora nataka hiyo paka yangu. Nataka kwenda kazi. Lyndon. Yes, ma'am. Letea baba bagi aende kazi. Iko wapi, ma'am? Angalia kwa bedroom hapo nyuma. Kwa kitanda ama kwa meza? Hapo kwa meza chini. Oh. Oh, nimejiona, ma'am. Sawa. Mike. Mike. Eh?
Ebu shika hii bagu pelekea baba mi bado nachukua. Wacha nisongeshe hii vitu hapa. Pelekea baba mbio anaendelea hapa na nani. Baba bye. Unete chips yangu. Chips. Baba bye. Kila saa chips, chips. Wanyo watoto wakule. Eh bye. Uende kazi vizuri baba. Asante. Eh wacha shika maji. Eh sawa. Wacha maji kazi. Bye. Sasa mami kuni chakao nyingine. Hata wasikuni. Anajifanya fanya hapa yaende. Sikutaka elimu na nikutema chaka sawa sawa na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu Maria pasifu elimu. Kuna chai tu haraka haraka la. Mama. Nani mchezo? Mama. Tumemaliza kazi chai yetu. Yaani kila saa tu kila saa. Yaani sijui nitaenda wapi kwa hii nyumba. Nitaishi wapi nyinyi? Mama chai, tunataka chai tunasikia. Chai nini? Mmemaliza chai mambo mfanye? Eh, tumemaliza kuosha vyombo. Kama mmemaliza basi endeni huko. Mimi sina chai ya kuwapea. Mama. Sina chai na sina na siwapati. Hata mjakatia ng'ombe nyasi. Endeni huko. Nimejua jirani alisema kama mama anatuma chakula tuende kwake. Jirani huyu jirani wetu mwenye anaishi hapa karibu. Eh. Atatupatia chakula. Alikwambia? Twende tuone. Sawa. Mama akifikiria anatunyima chakula atashangaa. Odi. Karibu. Mama, huyu ana watu wa jirani wamekuja. Odi, karibu. Habari mama? Ni mzuri. Karibu. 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 Ni nini mbaya? Tunasikia njaa. Unasikia njaa? Hapa kwangu niko na chakula. Hawa watoto watakula chakula. Niko hapo na mandazi. Mandazi hapa. Niko nayo. Sasa chukua sabuni na maji uwapee wanao. Weka chini mtoto wako. Wakunawishe. Mukuleko. Kula. Mimi hapa niko na chakula. Mtakuwa mkikuja kukula hapa. Unakuja breakfast, lunch, supper. Musiwa na uoka. Huyu mama ako na mnakani na watoto. Kwa nini huyu mama anatesa watoto kila wakati? Eh? Ni nini mbaya? Na huyu mama anafanya vibaya. Watoto anatakana alinde watoto, apewe watoto chakula, ananyima watoto, yeye anakula peke yake. Na papa watoto anafanya kazi. Yeye yeah, hataki kupatia watoto chakula. Huyu mama ni mbaya. Watoto kuleni. Kula. Kuleni. Utakuja tena hata jioni mkule chakula ndio hii. Eh, usiokope kuingia hapa. Chakula tu pekee. Mimi mama niko na chakula hapa. Najua hii. Najua kulima. Najua kuweka chakula. Eh? Nataka msiteseke. Karibuni watoto wangu. Karibu. Kunywa chai. Kunywa chai. Kuna ingine. Chai iko. Kuleni pole pole. Mimi niko na chakula. Pole pole. Pole pole. Mike, kweli hawa watoto walikuwa na njaa. Hawa walikuwa na njaa. Watoto wangu walikuwa na njaa. Shosho. Mlikuwa na njaa. Mmekula kwa hivi karibuni au mnalala tu hivi? Vile baba ameenda kazi aliachia mama chakula. Mama akakataa kutupatia chakula. Huyo mwanamke naweza kumpeleka wapi? Naweza peleka wapi huyu mwanamke? Anatesa watoto. Kwa nini anafanya hivi kila wakati? Eh? Mimi nimemkaribisha kwa hii nyumba mtoto wangu. Nasema ukiona hawa watoto wanaingia hapa, kama hata chakula imeisha, pika. Wapikia hata porridge wakunywe. Utawapikia chakula yoyote wakule, hata chai, hata ukali. Kwa sababu mimi niko na chakula. Unasikia? Karibuni. Asante. Hey Mike, leo tumekula vizuri. Jeni tuende tuone kama kwa sasa msasi wenu amekuja. Kwa sababu naona nyinyi mnateseka. Wapi mimi mama? Mama, yes. Jana kina Mike. Kwa sasa watoto mbona wananisumbuanga hivi? Wameenda wapi? Alafu atarudi hapo aseme njaa kweli. Ni nini mbaya?